Ya, tunaendelea na stori yetu ya ndoa sehemu ya pili. Nadhani tuanze na huyo kijana anaompa mimba huyu dada. Kijana amejua, kijana amezipata taarifa kazipata. Unajua dunia yawezekana wakunyima ugali, lakini hawezi kunyima maneno, kwa sababu maneno, stori na nini na kila kitu utapata bure. Jana baada ya kufahamu hizi taarifa kwamba kuhusu huyu mpenzi wake hajawahi kupata uzito akiwa kwenye ndoa yake, yani huyu ndo kama atajifungua ndo atakuwa mtoto wake au mwanaye wa kwanza. Kijana alipojaribu kuzingua, kuna watu wametafuta, watu wazima, akawekwa chini, akaambiwa, akaelekezwa kwamba mke wa mtu ni sumu, utakiwi kujitokeza kujitangaza kwamba wewe umempa ujauzito, ni mimba ya kwako, wakati hali ukijua kabisa huyu ni mke wa mtu. Akamwambia kijana, jichunge, utapotezwa, unaweza ukapotea kabisa. Ndoa ni lazima iheshimiwe na kila mtu. Nadhani rudi nyuma kidogo, mwaka 1980 katika familia moja ya mfugaji na mkulima, au mkulima na mfugaji, mkoani Geita, ulizaliwa kijana anayejulikana kwa jina, aliyeitwa kwa jina la Jose. Baba yake alikuwa ni mzee Budelele kwa jina maarufu katika kile kijiji chao. Baba yake na Josefu alikuwa mkulima na mfugaji, na ni baba wa wake watatu. Bwana Josefu katika ile familia, yeye alikuwa anatoka katika tumbo la mke wa pili wa mke wa Mr. Budelele au mzee Budelele. Kama ilivyo ada kwa wengine, Bwana Jose baada ya kufikia umri wa kwenda shule, alipelekwa shule akasoma darasa la kwanza katika mkoa wake huo wa Geita mpaka alipohitimu elimu ya msingi darasa la 7. Hakufanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari. Badala yake aliungana na familia yake na wazazi wake katika shughuli za shamba, akiwasaidia kulima na kufuga. Maisha yakaenda kwa Bwana Josefu, maisha yakaenda kama ilivyo ada kwa vijana wengine walioko mkoani. Alitamani sana siku moja autembelee au